Wapendwa familia ya Mungu, katika parokia ya Kivule, Jubilei 2025, Mahujaji wa Matumaini. Ndugu zangu wapendwa, tunaendelea na safari yetu ya majilio. Na leo kanisa linaadhimisha Jumapili ya pili ya kipindi cha majilio. Na katika kipindi hicho na siku hii, kwenu ninyi wana Kivule, mnalo adhimisho zito, adhimisho la kutabarukiwa kwa kanisa hili zuri la parokia ya Kivule. Hii ni kazi iliyowachukua takriban miaka 7, miaka ya ukamilifu, miaka ya majitoleo, miaka ya kuijenga nyumba ya Mungu. Nawapongeza. Napomshukuru Mungu kwa kazi hii nzuri, niwakumbushe kwamba mnao pia wito wa kuhakikisha kwamba ninyi wenyewe mnajengeka kama kanisa la Mungu. Hilo nitalifafanua tena baadaye. Tukirudi katika masomo ya siku ya leo, katika somo la kwanza, Nabii Isaia ametuzungumzia juu ya nyakati za kimasiha, wakati ambapo yanafanywa yote upya, wakati ambapo Mungu anashinda udhaifu na maanguko ya ukoo wa Daudi kwa kuchipusha Masiha kutoka katika ukoo huo. Ukoo wa Daudi unafananishwa na kisiki kikavu, kisiki kisicho na uhai, kisiki ambacho ni kama vile kimekwisha. Lakini hakuna lisilowezekana kwa Mungu, kwa kuwa Mungu ni upendo, Mungu ni huruma, hachoki kuwahurumia watu wake. Na ni kwa sababu hiyo ameahidi kutupelekea Masiha, Masiha ambaye ni mpako wa mafuta wa Bwana, Masiha ambaye ni mwana wa Mungu, Masiha atakayeturudishia uhai wa kimungu na kutufanya tuwe viumbe wapya. Ninawaalikeni ninyi mnaokuwa kwenye safari ya majilio, mnuie kuzaliwa upya na kuwa viumbe wapya wa Mungu. Hakika mlishakuwa viumbe wapya mlipobatizwa, mkafanywa kuwa watoto wa Mungu, mkafanywa kuwa ndugu zake Kristo, mkafanywa kuwa hekalu au makao ya Roho Mtakatifu. Lakini basi tunajua kwamba sisi wanadamu ni wadhaifu. Hatuchoki kujiruhusu kurudia kwenye dhambi. Hatuchoki kujiruhusu kumwasi Mungu na kupenda mambo yetu wenyewe. Mungu Baba wa huruma, yeye hachoki kutusamehe. Na ndio maana katika uaminifu wake anatuzawadia Mwokozi, anatuzawadia Masiha
anayetufanya upya na anayefanya yote kuwa mapya. Katika somo la Injili tumekutana na Yohane Mbatizaji. Kama mnavyojua, Yohane ni mtangulizi, ni yule aliyetumwa kumwandalia Masiha njia, kuandaa watu waweze kumpokea Masiha huyu. Yohane huyu anatumwa kwetu leo kusudi sisi nasi tuwe viumbe wapya, tuachane na dhambi, tuachane na madhaifu yetu, tuachane na usaliti wetu na kumwishia Mungu na kumtukuza Mungu kwa maisha yaliyo matakatifu, kwa maisha yaliyo adili. Ndugu wapendwa, tusiache neema ya Mungu iende bure, bali tuwe wasikivu kwa neno la Mungu, na neno hilo tuliruhusu litufanye upya, lituhuishe, lituondolee madhaifu, lituondolee maanguko yetu, litupe uthubutu wa kusimama kidete kama Wakristo na kumshuhudia Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Na tukifanya hivyo, tutakuwa tumejiandaa vizuri kumpokea Kristo ambaye tutaadhimisha kuzaliwa kwake siku ya Christmas. Basi kama wanakivule, mtiwe moyo na mwaliko huo na neno hilo la Yohane. Mumpokee Kristo, naye awabadilishe, awatakase kwa moto, awatakase kwa Roho Mtakatifu, muwe viumbe wapya. Leo mnapofanya kutabarukiwa kwa kanisa hili, nilisema kuna jambo nitalirudia. Kutabaruku kwa kanisa ni tendo takatifu, ni tendo zito, ni tendo ambalo linapaswa kututafakarisha. Sisi tunaotabaruku kanisa hili tunapaswa kuanza kujitambua kwamba sisi wenyewe ni kanisa, kanisa hai la watu ambao wamefanywa kuwa watoto wa Mungu, wamefanywa kuwa ndugu zake Kristo, wamefanywa kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ewe mwana kivule, tambua heshima yako. Ewe mwana kivule, tambua wito wako. Ewe mwana kivule, simama kidete, uishi heshima yako kama Mkristo. Kanisa tunalo tabaruku ni kanisa la mawe, lakini tujiheshimu, tujitunze na tujipalilie kama kanisa la Mungu lililo hai. Tendo la kutabaruku ni tendo la kuweka wakfu. Kwa kawaida, kanisa linaweza kuwekwa wakfu kwa namna mbili. Kwa namna ya kawaida, hasa kama mnadhani ni kanisa ambalo litakuwa la mpito. Kwa mfano hapa Kivule mlikuwa na lile kanisa la awali, liko upande huu, mlikuwa na kanisa lile la awali. Mmeenda nalo, alafu kagundua kwamba halitoshi, alafu kidogo limechuchumaa. Kwa hiyo mkikaa mle ndani
mnaiva kwa joto eti. Kwa hiyo mkaona mjitutumue, mjenge kanisa jipya kubwa, zuri na la kutosha. Lile kanisa lenu la awali lilibarikiwa. Hata kanisa hili tumelibariki kwa maji na sala. Lakini tunafanya kitu kingine zaidi. Tunalitenga, tunaliweka kuwa maalum, tunalitakatifuza kwa ajili ya Mungu na watu wake. Tendo la kutabaruku linahusisha walau mambo yafuatayo. Kwanza, kuombewa kwa sala maalum, sala ya kuweka wakfu, na baadaye kupakwa mafuta matakatifu ya Krisma. Lile kanisa lenu la awali halijawahi kupakwa Krisma. Kanisa hili litapakwa mafuta matakatifu ya Krisma, na kwenye kuta zake mnaona viango na taa. Haya ni maeneo ambapo mafuta ya Krisma yatapakwa, kusudi litengwe, liwekwe kuwa takatifu, liwekwe kuwa maalum kwa yale yanayomhusu Mungu na kanisa lake. Kwa hiyo mtakapoingia kwenye kanisa hili, muwe na ufahamu, mzingatie na muenende kama watu mlioko patakatifu. Mlipoanza kuingia kanisani humu, hamkuingia kama watu wanaoingia patakatifu. Mmeingia kwa zogo, kelele na matatizo. Sasa naomba hilo lisirudiwe tena. Hapa sio mahali pa zogo. Hapa sio mahali pa kukinzana. Hapa ni mahali patakatifu sana. Na unapoingia hapa, ingia mahali pako kwa utakatifu, kwa imani, kwa uadilifu na kwa heshima. Na unapoingia katika kanisa hili kuanzia leo, tambua vielelezo vya utakatifu wa mahali hapa. Kwanza ni kanisa lenyewe ambalo litakuwa limewekwa wakfu kwa kuombewa na kupakwa mafuta matakatifu ya Krisma, kama wewe ulivyopakwa mafuta ya Krisma ulipobatizwa. Jambo la pili, kuna kitu hiki hapa niliposimama. Hii inaitwa ni meza ya neno. Mahali hapa sio mahali pa kuja kupiga ndaro na kelele za kisiasa, za kinini. Ni mahali pa kutangaza neno la Mungu, na neno hilo lijae katika akili na mioyo yenu. Jambo la tatu, kuna hii altare. Hii altare itawekwa wakfu, nayo itatabarukiwa kwa sala na kupakwa mafuta matakatifu ya Krisma. Lakini kabla ya kupakwa hivyo, tutazika masalia ya mtakatifu ndani ya altare hii. Altare inamwakilisha Kristo.
na watakatifu ni wale ambao wameshashinda pamoja na Kristo. Kwa hiyo tunapozika masalia ya mtakatifu katika altare hii, hatufanyi tendo la kishirikina, tunafanya tendo la imani. Kwani sisi sote tunaitwa tuwe watakatifu, na tunatamani tukishaishi vizuri hapa duniani, siku moja kama mtakatifu tutakayezika masalia yake humu, tujaliwe baraka ya kuunganishwa na Kristo katika ufalme wake. Masalia tutakayozika hapa ni ya mtakatifu Mwafrika mwenzenu, Mtakatifu Josephina Bakita. Pigeni makofi basi. Huyo ni mtakatifu aliyezaliwa huko Sudan, akakamatwa akauzwa kama mtumwa, akanunuliwa na Muitaliano mmoja akiwa mdogo, na yule Muitaliano akamkabidhi kwa mke wake amlee. Akamlea, akamfundisha imani, na baadaye akaingia utawa wa masista wa Kanosa. Huyo awaombee, huyo awasaidie, na huyo awasindikize katika safari yenu ya imani. Jambo lingine ni tabernakulo, kikanisa kidogo ambamo ndani yake itahifadhiwa Ekaristi Takatifu, mwili wa Kristo. Ekaristi hiyo ni kwa ajili yetu, kwa kuwa Kristo alitamani na alipenda kubaki nasi siku zote. Ametuachia ukumbusho wa mateso yake katika sakramenti takatifu ya Ekaristi. Kwa hiyo mkifika hapa kanisani, tambueni uwepo wa Kristo ndani ya kanisa hili katika maumbo ya Ekaristi. Kwa hiyo ukiingia, usiingie kama unaenda gulioni. Ingia, piga goti mbele ya Mungu. Tunapiga magoti, na usipige magoti kama mtoto. Mara nyingine mtoto anatoka hapa au anatoka huko, anataka kwenda nje, anatazama kule, anapiga goti, alafu anaendelea na safari. Mara nyingine hata watu wazima tunafanya hivyo, au tunafanya hovyo zaidi. Unaingia, unaketi, unaweka miguu yako hivi, alafu maisha yanaendelea, wala kinachoendelea hapa ushiriki. Usipoteze fursa yako. Tumia vizuri fursa yako ya kuwa mbele ya Kristo, akuangaze, akujaze nguvu, akuhuishe, akutakatifuze, na akushirikishe ufalme wake. Mwisho, wana Kivule mliojenga kanisa kubwa zuri, litumieni vizuri na litunzeni. Litumieni vizuri na litunzeni. Mtu yote akija huku akute kanisa safi, kanisa lililo salama, kanisa ambalo linaakisi utakatifu wake. Hongereni na Mungu awabariki.